Mheshimiwa Rais. Asante sana Bwana Rigiji. Niko hapa na kijana mwingine anaitwa Ndindi Nyoro. Samata weye. Adwa Samata. Agamutira itheru. Drakio na mukire inyuave. Nego mwenda ta jabeno. Oyo president wetu. William Ruto. Wata nisikia duru ya rais wetu tena. Rais mimi yangu ni machache. No better for you. Le Kenya bede mwari rina ragweji ito. Demwerema adwa Samata. Na daragua. Nagoko Nyandarua. Mama. Nirekai demwere ni thengiu mono. Todo ni tuokire maita maingi. Tugiukana president. Tugiukana deputy president. Na tukiurura mono. Na rimwe nginya mimero ikora. Tugithaithanirira. Na mane ndamurutira ngobia. Ni undu wa guthura munene wakwa. Na oho. Mugithura thuti ya UDA. Na nikio tura amuruti wira. Na raisi wetu, mimi na kushukuru sana. Kwa sababu, yale yote tulisema wakati wa campaign. Hayo yote diyo unatimiza. Raisi wetu, maedeleo diyo inadumu. Maedeleo ya barabara diyo inadumu. Ya maji na hayo mengine. Na mimi raisi, wacha niseme kwa hawa wenzangu wa hapa Nyandarua. Wewe uriniamurisha. Ya kwamba hii barabara ya Samata lazima tuweke pesa katika budget na already tumeweka. Na rais pia uriniamurisha ile barabara yote imekoma hapa Nyandarua. Hapa Daragua peke yake kuna 106 kilometers ambayo ulinieleza niweke pesa iendelee kujengwa. Maneno ya maji pia iko katika line. Na maneno mengi ya masomo na ingine yote ya maendeleo. Lakini rais wetu, ile kitu mzuri kabisa, wewe ulitueleza pesa tutaweka kwa mfuko. Na nakushukuru sana kwa sababu ya hasra fad. Kwa sababu sasa, hatuendi kwa Shylock. Na hatuendi kukopa kwa ile interest rate ya juu. Na rais wetu, mimi nilikuwa nafikiria saa zingine nikikopa pale kwa hasra. Ati mimi sasa nikikopa na hepa. Lakini mimi nimeona kuhepa haina maana. Kwa sababu mimi niliona katika hiyo app. Ukikopa 500 na ulipe hiyo 500 unapelekwa juu. Ukikopa 1000 ulipe 1000 unapelekwa juu. Kwa hivyo mimi nauliza ndio tuendelee kufanya biashara katika hasra fad. Tukikopa pesa tunalipa. Na ndio tutagea ile milioni moja ya rais ya groups na ya kufanya biashara. Kana neti ya duwaitu. Na ya mwisho, rais unajua, hawa watu, waliona ni kama, wewe, ni kama wale wengine. Na mimi kama Dede Nyoro nikawaeleza. Huyu hata ukiangalia, hii ni maumau. Si hapa ni maumau. Na nikawaambia huyu haku ati ya asubuhi, anaitwa baba, nikupapie bluebird, ama ni sausage, huyu ni mursik na kaugali unaenda shule. Na nikawaeleza, nyinyi, mucheza na mwingine, kama vile mulicheza na wale wa kitambo, lakini huyu hatishiki. Hawa watu wakaona mimi ni kijana, hawaku nisikiza. Wacha nikuambie, wakapaga maandamano. Wamekibia pale Nairobi. Wamekibia. Na mimi nimeona na kabisa na wataka niwahakikishie. Rais wetu akiwa pale, maandamano Kenya hakuna ingine. Na niwaeleza ingine, hata wafanye nini, waongee, wanyamaze, kitu inaitwa mkate nusu hakuna. Na niwaeleze hata sio mkate nusu, mkate kuota hakuna. Kwa sababu maneno ya kugawana serikali na kupigana hiyo imekwisha. Na ya mwisho na pole kwa kuogea sana. Mimi niko buge na huyu Gashagua. Gashagua mbuge wenu. Na mimi watu wa Daragua mulifanya kitu ya maana. Wacha niwaeleze kwa upole. Hapo Bereni mulikuwa na mtu anaogea sana, kazi hakuna.
Sasa nyinyi mukajajaruka. Mukachagua wakupima maneno. Lakini kazi anawachiria yote. Lakini mumueleze, hata kunisubua sana kama chairman wa budget. Ananiapia budget yote ya Kenya nilete daragwa. Gazagua, omenyo ratogo ikarania. Thank you mono na gaya murathime.